Parachichi na tango vimekuwa ni vyakula ambavyo vinashauriwa sana kwa wagonjwa wa kisukari. Sababu pekee ambayo imekuwa ikipewa wagonjwa hawa ni kwamba vyakula hivi ni vizuri kwa sababu havipandishi sukari ya damu. Ukila parachichi kabisa, sukari ya damu inakuwa safi kabisa. Ukila tango kabisa, sukari inakuwa safi kabisa. Wamekuwa wakiaminishwa kwamba vyakula hivi ni vyakula vya kipekee kabisa katika ulaji wa mgonjwa wa kisukari. Tango nafahamu ni mboga mboga, sitoweza kuzungumza katika video hii. Nitagusia parachichi ambalo ni tunda. Matunda salama kwa mgonjwa wa kisukari yamekuwa ni kipengele kikubwa sana na topic kubwa sana kwa mgonjwa wa kisukari. Parachichi ni ambayo inaonekana ni tunda teule kwa wagonjwa wa kisukari. Sasa je, parachichi ni nzuri kwa mgonjwa wa kisukari ama ni baya? Nitalijibu swali hili kwa video hii kwa kukuonesha mzizi wa ugonjwa wa kisukari na kwa nini parachichi inaweza siwe salama sana kwa wagonjwa wa kisukari. Katika ushauri wa parachichi kwa wagonjwa wa kisukari, na ambao unaonekana ushauri huu umeingia clinic kabisa, wataalamu wamekuwa katika makundi mawili. Kuna wataalamu ambao hawa wanaonekana ndio wameshinda vita hii ya ushauri wa matumizi ya parachichi kwa wagonjwa wa kisukari, ambao wanasema kwamba anatakiwa wagonjwa wa kisukari tumie parachichi kwa sababu halina sukari. Wao naishia tu hapa hapa. Nadhani ni bahati mbaya, yamkini watu hawa hawaelezi upande wa pili wa story wa parachichi kwa mgonjwa wa kisukari, kwa nini yamkini siwe salama sana. Lakini kundi la pili ni wataalamu ambao huwa nashauri, wanakataza matumizi ya parachichi kwa wagonjwa wa kisukari, au hata kama unatumia anakuambia tumie kwa kiasi kidogo sana, na hususan kwa tahadhari, kwa maana kwamba parachichi sio nzuri sana wala sio mbaya sana kwa mgonjwa wa kisukari. Wataalamu hawa wamekuwa na sababu yao kubwa ambao wanasema wao ni kwa sababu tu tunda hili limesheheni mafuta. Kwa wao pointi yao ni mafuta. Ni wao tena sio sukari. Wao pointi yao ni mafuta, kwa sababu parachichi ina mafuta mengi sana. Sasa, je, ni nzuri ama ni baya? Tukwende sambamba. Video hii nimetengeneza maalum kwa ajili ya wagonjwa wa kisukari. Kwa wagonjwa wa kisukari, kama wewe ni mgonjwa wa kisukari, hii video ni kwa ajili yako. Kwa sana fahamu wewe tunda lako pendwa ni parachichi. Lakini pia kwa wale ambao wanauguza wagonjwa wa kisukari, ambao wanaamini kabisa wao kama wauguzi wanaweza mkini wao ndio anakohemea, wanaenda kutemea, wananunua parachichi na leta nyumbani, basi nao pia hii video pia ni kwa ajili yao, waweze kufahamu kweli juu ya masuala ya parachichi. Ni Emmanuel Mpalie na kitaaluma nutrition specialist. Bila kupoteza muda, tuliangazie parachichi kwa ndani zaidi. Parachichi iko ni moja ya tunda na moja ya chakula ambacho kinatokana na mmea, na unafahamu wazi huwa nashauri sana matumizi ya vyakula vingi tukanavyo na mmea. Watu nashauri watu wapunguze matumizi ya vyakula tukanavyo na wanyama kwa sababu ya faida za kiafya, hususan tukanavyo na vyakula tukanavyo na mmea. Parachichi nafahamu limesheheni virutubisho kama kawaida, nafahamu kabisa na kubaliana vitu kama madini na vitamini, bila kusahau kama chakula ambacho kinatokana na mmea. Parachichi imesheheni makapimlo ambayo tunakwamba ni fiber. Pia wale wanaosema kwamba parachichi ina kiwango kidogo sana cha wanga, na kubaliana nao. Parachichi dogo, a medium avocado, ina gramu 12 za wanga. Kwa hiyo katika pointi yao ni kweli ina kiwango kidogo sana cha wanga. Ila kuna kitu kimoja hapa wanasahau kuwakumbusha kwamba parachichi limesheheni mafuta pia. Sasa japo watu wanasema, wengi wanaoshaambiwa kwamba mafuta ya mmea kwamba haana madhara, ni mazuri sana, bla bla, zinakuwa nyingi sana juu ya masuala ya mafuta tukana na mmea. Sasa je, wingi wa mafuta kwenye parachichi, je, bado ni salama kwa mgonjwa wa kisukari? Lakini pia je, uchache wa sukari kwenye chakula unakifanya chakula kile kiwe salama kwa mgonjwa wa kisukari? Twende taratibu. Parachichi nimekuwa nikishauri kwa watoto. Watoto wanaanza kutumia parachichi, hususan ni wana basi wa vibonge sana. Wanaanza kutumia. Lakini pia kwa watu ambao wanataka kuongezeka uzito, parachichi nimekuwa nikishauri kwamba liwe sehemu ya ulaji wao, liwe sehemu ya mlo wao. Watu hawa, kuna watu ambao nimekuwa nikakataza matumizi ya parachichi, namba moja ikiwa ni watu wenye vitambi na unene, wala ambao wamenenepeana, nimekuwa nikiwakataza. Japo nafahamu kabisa kwenye diet zao zizo nyingi zinahusisha matumizi ya parachichi. Wanakwambia wanga na nenepesha, my dear. Tazungumza kwenye video nyingine. Lakini nimekuwa nikikataza kwa wagonjwa, kwa watu wanene na watu wenye vitambi. Wakautumia kwenye zile diet zao, wanatumia kwa muda mfupi, baadaye huwa wanarudi walikotoka. Lakini parachichi sio nzuri sana kwa upande wao. Watu wengine ni watu wenye magonjwa ya moyo,
kama heart failure na coronary artery disease, nimekuwa nikawakataza matumizi ya parachichi. Hapa hapa kuna kundi la wagonjwa wa kisukari aina ya kwanza na aina ya pili, nimekuwa nikawakataza matumizi ya parachichi ama kupunguza matumizi ya parachichi. Lakini pointi kubwa ni kwamba huwa sishauri matumizi ya parachichi, hususan kwa mgonjwa mwenye kisukari aina ya pili. Huwa sishauri matumizi ya parachichi kwake. Na mimi nakaa kwenye ile kundi la pili la watu ambao hawashauri matumizi ya parachichi kwa wagonjwa wa kisukari. Hii imekaaje? Hebu tuangazie kwanza ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari ndio ambao unaamua mgonjwa akae kwenye approach gani. Ukijaribu kuangalia wale ambao wanashauri matumizi ya parachichi, wanakwambia kwamba ni kwa sababu parachichi haina sukari. Yaani kwa maana kama sukari yake ni ndogo, haiwezi kupandisha sukari ya damu. Wao wana view sukari ya damu, kuongezeka sukari ya damu kama ugonjwa wa kisukari. In fact sio kweli. Ugonjwa wa kisukari sio ugonjwa wa sukari kupanda. Kupanda kwa sukari ni dalili ya ugonjwa wa kisukari. Hivi hii imekaaje? Nikufahamishe tu kwamba unapokuja hospitalini ukamwona daktari, utaeleza dalili zako nyingi sana, lakini mwisho wa siku daktari ni lazima atakutuma maabara, tuchukue sampuli yako ya damu, tuangalie wingi wa sukari kwenye damu yako ukoje. Tunapoona sukari ni nyingi sana, automatically kile ni kiashiria pekee na kwa 100% ambacho kinatuambia kwamba wewe una ugonjwa wa kisukari. Ni kiashiria pekee kwa 100% ambacho kinatuambia kwamba wewe una ugonjwa wa kisukari. Sasa hatuwezi kusema kupanda kwa sukari ni ugonjwa wa kisukari, ila ifahamike tu kwamba kupanda kwa sukari ni dalili ya ugonjwa wa kisukari, ni kiashiria cha ugonjwa wa kisukari. Hatuwezi kusema kichwa kuuma ni ugonjwa wa malaria. Hapana, tunafahamu kabisa malaria kwamba inakuja na kichwa na dalili ya kichwa kuuma, lakini hatuwezi kusema kwamba malaria ni ugonjwa wa kichwa kuuma. Ndio maana atakayeweza kumeza panado ni kwamba kichwa kitapoa, lakini akiacha panado kichwa kitauma kwa sababu ugonjwa wa malaria upo. Wagonjwa wa sukari wanameza dawa za sukari, metformin, gabapentin na dawa nyingine, ni kwamba sukari itashuka, lakini wakiacha zile dawa ni kwamba sukari huwa inapanda tena. Inatuambia nini? Ni kwamba wewe unapambana na dalili ya ugonjwa na sio ugonjwa wenyewe. Na ndio maana daktari akiwa anakuambia kwamba hatibu ugonjwa, anakuambia utameza dawa maisha yako yote kwa sababu pale ana dalili na symptom na dalili ya ugonjwa wa kisukari. Tutajuaje kama unaugonjwa kisukari? Tutaangalia sukari yako kwenye damu imekaaje, iko kwenye range sahihi ama haiko kwenye range sahihi. Hiyo ilikuwa nataka kufahamisha utofauti kati ya dalili na ugonjwa wa kisukari. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza ambayo nataka nikutoe wewe ambao una focus kwamba parachichi halina wanga au wanga yake ni ndogo, haiwezi kupandisha sukari ya damu. Hiyo ni pointi ya kwanza ambayo nataka nikutazamisha kwamba usiangalie tu kupanda kwa sukari, kwa sababu kupanda sukari ni dalili ya ugonjwa wa kisukari. Sasa ugonjwa wa kisukari umekaaje? Ambao huwa unatuamua na kutupatia ushawishi kwamba parachichi sio nzuri sana kwa mgonjwa wa kisukari. Ugonjwa umekaaje? Naomba nikufahamishe kitu kimoja tu kwamba mwili wa binadamu una kiungo ambacho tunakifahamu kwamba ni kongosho. Kongosho ni kiwanda pekee ambacho kinazalisha vichocheo ama hormone ambacho tunataka kwamba ni insulin. Kazi ya kwanza ya insulin ni kuratibu sukari mwilini. Unapokuwa umekula ndizi ambayo mshasini inatupatia glucose kwenye damu, ni kwamba ile glucose haiwezi kuingia kwenye seli ama haiwezi kufika kule na kuenda bila insulin. Insulin ndio inakuja kutumika kama ufunguo, inakuja kusaidia kwenye seli pale, inafunguka ile seli, sukari inaingia kwenye seli, inaunguzwa ile sukari ama ile glucose inaunguzwa, inakupatia wewe nishati na unapata nguvu za kuendelea na shughuli zako mbalimbali. Sasa hiyo ni namna ambavyo insulin inatumika. Inatumika kama funguo. Kwa bila insulin, sukari haiwezi kuingia ndani ya seli na sukari itaendelea kuondolekana kwenye damu. Ni pointi ya kuchukua hapo. Lakini fahamu wazi kabisa, kwenye vyakula hatupati tu sukari, tunapata pia na mafuta kama kirutubisho. Yale mafuta yanapoingia ndani ya mwili yana kazi mbalimbali. Actually mwili unahitaji mafuta kwa sababu kuna shughuli zake ambazo zinahitajika. Lakini mafuta yanapozidi kuongezeka na kula vyakula vyenye mafuta mengi, mwishasiko yale mafuta huwa yanaenda kukaa katika zile seli ambazo sio maalum kwa ajili ya kuhifadhi mafuta wala matumizi ya mafuta. Seli hizo ni kama seli za misuli ambazo tunafahamu kabisa seli hizi zinatumia sukari kwa wingi na zinahifadhi sukari katika mfumo wa glycogen na zinatumia sukari kwa wingi sana. Kuna seli pia za ini, kuna seli za kwenye kongosho zenyewe, kuna seli za kwenye ubongo, kuna seli nyingi ambazo zinakuwa zinatumia sana
sukari na zinahifadhi sukari katika mfumo wa glycogen. Sasa mafuta yanapoingia katika zile seli, kwa sababu sio maalum kwa ajili ya kuhifadhi mafuta. Mafuta yale yanaweza huwa mara nyingi yanaharibu matumizi ya sukari au huwa yanazuia matumizi ya sukari. Yanazuia, maana mafuta yanazuia vipi? Ni kwamba kumbuka, tunafahamu bila insulin sukari haiwezi kuingia ndani ya seli. Kwa hiyo yale mafuta huwa yanafifisha ule uitikio wa seli kwenye insulin. Kwa maana kwamba mafuta yanapelekea hali moja ambayo kwamba ni ukinzani wa insulin au insulin resistance. Hii ni baada ya kuzungumza ni kwenye kisukari aina ya pili. Ifahamike hivyo, sio kisukari aina ya kwanza. Kwa hiyo kwa maana kwamba kwenye kisukari aina ya pili, mchawi ni mrundikano wa mafuta. Mafuta ndio ambayo yanaharibu matumizi ya sukari au yanafifiza matumizi ya sukari kwa kufifiza kwa utendaji wa insulin. Insulin inakuja ili kusudia kutoa taarifa sukari ingie, seli haitikii vizuri, matokeo kwamba sukari chache inaingia kwenye seli ila nyingi inabakia kwenye damu. Ndio matokeo kwamba kila ndizi mbivu unaona sukari kwenye damu inaongezeka, unashangaa mbona mbona imeongezeka? Au kwa kuwa kina sukari? Hapana, sukari kwa sasa haingii vizuri kule. Na kwa nini haingii? Kwa sababu na mafuta. Kufahamu hivyo, na ndio maana hata yule daktari ambaye au yule mtaalamu anakushauri kwamba ule parachichi kwa sababu ya kiwango kidogo cha sukari. Ukimuuliza kinachosababisha ugonjwa wa kisukari nini, atakwambia unene na vitambi unapelekea ugonjwa wa kisukari. Sasa kimuuliza kilichojaa kwa mtu mnene na mwenye kitambi ndani yake ya mwili, mwili wake ule, ni sukari au ni mafuta? Atakwambia kilichojaa ni mafuta. Kwa hiyo hii inatuambia nini? Inatuambia ongezeko la mafuta ndio mchawi kwa mgonjwa wa kisukari. Na ndio mafuta yamzidi kuongezeka, mwisho wa siku unadumkia kwenye wimbi ile nini la kisukari. Nikufahamisha tu kwamba unene sio kisababishi, ila ni kihatarishi cha mtu kupata ugonjwa wa kisukari. Endapo mafuta yakiongezeka zaidi na zaidi na zaidi, basi mwisho wa siku utaisha kuwa mgonjwa wa kisukari. Kwa kuwa neno ni mafuta kwa mgonjwa wa kisukari aina ya pili, bado unanengeneka na parachichi, bado unahitaji kupona. Mwisho wa siku utaisha kusema ugonjwa wa kisukari hautibiki. Sio kwamba hautibiki, kwa sababu kwenye jamii tunaishi na watu ambao wana ugonjwa wa kisukari lakini wamepona. Kwani kwa ugonjwa hautibika, tatizo uko kwenye approach ambayo sio sahihi. Parachichi ukiangalia katika baadhi ya vitabu mbalimbali, kwa mfano ukiangalia kwenye kitabu ambacho kimeandikwa The Healthiest Diet on the Planet, ambacho kimeandikwa na physician huyu ambaye ni Dr. John Maduro, parachichi imewekwa kwenye kundi la vyakula vya la njano. Kwa maana kwamba kwenye njano na ashiria vyakula ambavyo sio vizuri sana, wasio vibaya sana, wakati kwenye ile kwenye vyakula ambavyo kwenye rangi ya kijani inaonyesha kwamba vyakula ambavyo ni salama sana kwa mgonjwa wa kisukari, ambao ukiangalia hapa masuala ya ndizi, masuala ya papaya na matunda mengine matamu yamewekwa kwenye kundi hilo la kijani, kwa maana kwamba ni mazuri sana kwa mgonjwa wa kisukari. Na hii ni kwa sababu ya nature tu ya ugonjwa wa kisukari, ambao tumeshana kwamba tatizo ni mafuta. Kwa sababu hiyo huwa siruhusu matumizi ya parachichi kwa mgonjwa wa kisukari. Ukiniletea ndizi mbivu na parachichi, nitashauri matumizi ya ndizi mbivu kwa mgonjwa wa kisukari na sio parachichi. Ukiita papai pamoja na parachichi, nitashauri matumizi ya papai na sio parachichi kwa mgonjwa wa kisukari. Kwa nini papaya na ndizi mbivu? Tulishaona kabisa mchawi hapo sio ndizi wala sio sukari, hususan sukari ambayo inapatikana kwenye vyakula vya kiasilia kabisa. Ni tatizo hapa ni mafuta. Huwa nakataza matumizi ya nyama aina zote. Kwa sana najua nyama zimesheheni mafuta, hazina wanga, ni kweli ni zero carbohydrate, lakini zimesheheni mafuta, huwa nakataza. Lakini huwa nashauri vya kwa matumizi ya vyakula kama mboga za majani, matunda matamu, jamii ya kunde, ambayo najua kwamba jamii ya kunde kama maharage asilimia 60 yake, japo kwamba ina protini lakini asilimia 60 yake ni starch, ambayo najua mwisho wa siku mingi inatotea glucose. Lakini pia nashauri matumizi ya nafaka ambazo zimekobolewa na jamii ya mizizi kama viazi vitamu, viazi mviringo, mihogo na magimbi. Vyakula hivi ambavyo ni vya kiasili sana. Kwa tafasiri hiyo, ukiuliza parachichi na sukari haina sukari, nakwambia ina wanga, lakini kama wanga yake ni ndogo na kiwango kingi cha mafuta, ni nzuri sana kwa mgonjwa wa kisukari ama sio nzuri sana? Nitakwambia kwamba parachichi sio nzuri kwa mgonjwa wa kisukari. Ukiendelea kutumia utaendelea kuwa mgonjwa, na kama utaacha utakuwa umejinasua. Nikupatie mfano mmoja tu, fikiria katika maana hii, kwa maana kwamba fikiria kwamba mto unapeleka maji baharini na ile maji ndio sukari. Hafu tope ndio mafuta. Tope limekuja kublock maji asiweze kufika baharini. Maji yamejaa kwenye mto, yamemwagika. Sasa wewe je, udiri kufunga maji asije ama uondoe tope? Tope ndio mafuta, maji ndio sukari. Amua. Ukiweza kuondoa tope, maji yatafika baharini na utakuwa salama. Lakini kama utafunga maji na kuendelea kuongeza tope, mwisho wa siku ni kwamba itafikia pahala ni kwamba sukari haitoka hata siku na moja ifike kwenye bahari.
ni Emmanuel Mpalie, nutrition specialist. Nilihitaji kufahamisha leo haya, nikutakia wakati mema, kwa heri.